Mkutano wa viumbe vilivyogawanywa unatembea kwenye sakafu ya bahari. Mbele, mamia yameanza kutoa skeleti zao na kuweka juu ya kila mmoja, kwa kile kinachoonekana kuwa sherehe kubwa. Lakini huu sio ulimwengu wa kigeni. Ni dunia karibu miaka milioni 500 iliyopita, wakati viumbe hawa wanaoitwa trilobites walikuwepo. Kwa karibu miaka milioni 270 na kujumuisha zaidi ya spishi 20,000 tofauti, trilobites ni baadhi ya viumbe waliofanikiwa zaidi katika historia ya dunia. Wakati walipoanza kuwepo, walikuwa miongoni mwa viumbe tofauti na wa kisasa zaidi ambao hawakuwepo duniani. Na kama wanyama wa kwanza wanaojulikana kuwa na macho yaliyoendelea, trilobite walikuwa na mtazamo wa kipekee kuhusu ulimwengu wa kale. Kwa karibu historia yote ya dunia kabla ya trilobite kuwepo, uhai sana sana ulikuwa wa viumbe wadogo wa majini. Lakini kisha wanasayansi wanafikiria ongezeko la oksijeni liliruhusu maisha ya asili nyingi kutoa nishati zaidi kutoka kwa chakula chao na kufanya kazi ngumu zaidi. Hii kisha iliwezesha kuongezeka kwa wanyama wanaokula nyama, ambao ilichochea mashindano ya silaha yenye tija na kusababisha kile kinachojulikana kama mlipuko wa Cambrian. Ndani ya takriban miaka milioni 20, maisha yalikuwa yamesambaa ili kujumuisha wanyama wengi tunawajua leo. Trilobites walikuwa sehemu muhimu ya ongezeko hili. Trilobites wote walikuwa na lobu 3 za urefu, lakini kujenga vipengele sawa vya msingi zilitofautiana sana. Spishi zilikuwa urefu kutoka milimita chache hadi karibu mita 1 na zingine zilikuwa na vifaa vya mapambo ya kuvutia. Matokeo yake, walijaza nyumba nyingi tofauti kwa miaka mingi. Trilobiti nyingi zilikimwa au kuingia kwenye sakafu ya bahari, wakati wengine waliogelea kwa uhuru. Spishi fulani zilikuwa na migongo, pembe na hata pembe za ncha 3 zinazoondoka, na tabia yao ya kijamii ilikuwa ngumu. Walikuja pamoja kutafuta chakula, kupata usalama kwa idadi, kuhamia na kupendeza. Kwa kweli, mistari yao ya konga zilizofungwa huwakilisha baadhi ya ushahidi wa kwanza wa tabia ya kikundi cha wanyama. Kama arthropoda za kisasa, trilobites zilikuwa na macho ya mchanganyiko yaliyojumuishwa na lensi nyingi ndogo, lakini yao zilitengenezwa kwa kalsiti ya madini ambayo pia ilijumuisha exoskeleton zao. Lensi hizi ziliruhusu trilobites kuunda picha kali na kuhisi haraka mabadiliko katika mwanga. Wengine walikuwa na shina marefu ya macho ambayo yaliwasaidia kuangalia juu ya sakafu ya bahari yenye matope walipokuwa wakiwa chini. Wengine walikuwa na macho makubwa yanayofanana na nguruwe ambayo labda walitumia kuchunguza chini ya bahari walipoogelea chini katika maji machafu. Na baadhi ya trilobites walikuwa na macho kama nguzo ambayo labda zimetoa maoni ya digrii 360 pamoja na miundo ambayo ilitoa kivuli kutoka kwa mwanga wa juu. Walakini licha ya utawala wao wa bahari, trilobites walikuwa hatari kwa mabadiliko ya mazingira na wadudu. Karibu miaka milioni 444 iliyopita, dunia ilipoa na viwango vya bahari vilipungua na kubadilisha makazi yao kadhaa. Huu ulikuwa mwanzo wa kile kinachodhibitisha kuwa kifo cha muda mrefu cha trilobite. Karibu miaka milioni 20 baadaye, samaki wenye nguvu walianza kusafisha bahari. Trilobites zilitengeneza mapambo yenye nguvu na njia nzuri za kufungia viungo vyao kabisa. Spishi nyingi zinaweza kujifunga katika mipira na kuziba kabisa sehemu zao laini ndani ya exoskeleton zao ngumu. Halafu, tukio lingine la kutoweka lilishangaza ulimwengu. Utofauti wa trilobites ulipungua na kukaribia miaka milioni 360 iliyopita. Moja tu kati ya agizo 10 za zamani za trilobite zilibaki. Mwishowe, mabadiliko ya haraka ya hali ya hewa yalichochea tukio kubwa la kutoweka kwa wingi katika historia ya dunia. Kipindi hiki cha janga kilimaliza trilobites kabisa, pamoja na takriban asilimia 96 ya spishi zote za baharini. Lakini trilobites waliacha rekodi ya kushangaza nyuma. Exoskeleton zao za calcite zilitengenezwa kwa mafuta thabiti ambayo yangebaki imara kwa mamia ya mamilioni ya miaka ijayo. Tumepata mahali za trilobite kwenye kila bara, wengi katika mazingira yasiyowezekana ambayo hapo awali walikuwa sehemu ya chini ya bahari. Trilobites hawana vizazi wa moja kwa moja, lakini binamu zao wa mabadiliko wako hai na vyema. Na kwa kuwa arthropods hufanya zaidi ya asilimia 80 ya aina za wanyama za sasa, tunaweza kusema kwamba ingawa dunia sio tena sayari ya trilobites, jamaa zao za mbali bado wanatawala juu. Je,
Uko tayari kuendelea kujifunza? Tazama video hizi ili kutoa changamoto kwa kile unachofikiri kuwa unajua au ujifunze zaidi kuhusu usichokijua. Jisajili na uwe na hamu.